ni maono yananisumbua. Haleluya. Ni maono yananisumbua. Ukiishi bila maono ni rahisi kugombana na watu. Ukiishi bila maono ni rahisi yani umeacha mambo ya msingi, unaenda kupiga umbea. Shida hauna maono. Kwani aliyekwambia mume wangu hajanipa mtaji, nataka nianzishe, umenishirikisha maono yako? Kila siku nakutana na kesi, umemteta Mama Asha. Kesho nakuja, umeenda pale umemwambia yule alivaa kiatu kinapiga kelele kanisani. Alafu mimi ndio nikupe mtaji wa kuendeleza kusengenya. Ulishawahi nianikia maono yako? Ni nani? Habakuki anasema anika njozi. Iwe wazi watu wasome. Kazi yako hawanielewi, umetuelewesha. Unajua ni makosa makubwa sana kuishi bila maono. Na hakuna mtu atakuja kukufurahia. Na nimekuja kwenye maisha, nimekuja kujifunza. Ukitaka kuwa mwalimu mzuri, cha kwanza wewe ufaulu. Au utaweza kunifundisha wakati mwenyewe haujafaulu. Unaniambia niamke saa 11 wewe saa 2 ndio kwanza unaota ndoto ya kukimbizwa na paka. Unaniambiaje? Unawezaje kuniambia kwamba unajua nakushauri maisha haya, kwambia wewe bwana, wewe ni miongoni mwa mimi, tutiane moyo. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Maisha haya tunatakiwa kuwa na maono. Amina. Na kila unayemwona yupo pazuri, hakuanzia pazuri. Ndio. Ngoja nikwambie, kuanzia chini sio shida. Unanielewa? Amina. Kulalia mkeka sio shida. Amina. Lakini unaona nini? Ndio. Bwana asifiwe. Watu kukucheka unapoanza maisha sio shida. Lakini unaona kitu gani? Sema baba. Yesu asifiwe. Unaona kitu gani? Kuna aina ya watu wana tabia ya kurizika. Unajua mume wangu anafanya kazi ambayo kila siku anarudi na 20,000, mimi msale yake tu watoto. Ndio, yani unaona unatembea kila tunamsimulia mume wangu anapata 20 kila siku. Kumbe kuna mtu amekunyamazia tu, anasema mume wangu anaingiza 1,000,000 kwa siku, lakini na mimi mwenyewe najitahidi nipambane niingize 5,000 kwa siku, anione ni mke bora. Si wanaume hata makofi ningeasikia hivi kama hapo. Kwa jamani msinipige mawe, lakini tunajifunza neno la Mungu. Ni makosa makubwa. Kumbuka pale wakati nimekwambia kuna aina ya watu wanafanya dhambi kwa sababu hawajui wao ni wakina nani. Hawajui. Hivi unajua tu kujitambua, mimi ni mke wa mtu. Hayo ni maono. Mimi ni mke wa mtu. Maono yangu sitafanya ujinga mpaka nitamwimbia Mungu wangu mpaka tuzeeke nini. Ni maono. Sasa mtu, siku moja niliongea na mtu mmoja. Yaani wewe umeolewa, umekaa mwaka wa kwanza kwa mume wako, mwaka wa pili mpaka miaka 5, bado unaishi kwa kumpimia. Siku akinifukuza naondoka. Una akili timamu wewe? Wewe una akili nzuri wewe? Miaka 5 kakupata mtoto wa kwanza, wa pili, mimi akinifukuza naondoka. Wewe ni mbukila utine wanasemaga. Yaani wewe ndani ya miaka yote hiyo unaishi kwa kumtegea tegea. Sijui atanifukuza lini, baada ya hapo ende wapi? Wewe hauna maono kabisa. Hauna. Kwa sababu mwenye maono na wewe unaanza kumshirikisha mume wangu, hata katie fujo na maga, wewe ni mume wangu. Mume wangu, hivi tutakaaga hapa mpaka lini? Mume wangu, tufanye nini? Yote ile unatengeneza mazingira ya kumwambia singo kingo, singo kingo, singo kingo, singo kingo. Sasa wewe unamtengenezea mazingira eti yani mimi sijui kiniondo. Unajua kuna mambo ya ajabu sana. Sijui kama unawaza kama ninavyowaza mimi.
Yaani mimi nikai kwa mtu miaka 5, 7, 10. Bado nampimia. Yaani kuna siku akiniambia niondoke, mimi naondoka. Yaani unajua mwenzenu sijui. Ningekuwa naweza ningejidunga sindano mimi niwadunge wote mwaze kama ninavyowaza tuendage nyumbani. Kwa sababu umemfaidisha vingapi? Hasara ya kwanza umepoteza muda wako kwake. Na kuna aliyepoteza muda ni yeye. Ndio? Hasara ya pili, kaondoa mpaka shepu yako. Kaondoa shepu yako. Wewe ambaye ukipita mahali kila mtu anaelewa. Sasa unapita kila mahali kuna mtu anasema yule ni mke wa fulani. Alafu unataka kujiondoa kuitwa kwa fulani. Uende wapi? Acha kufikiri padogo. Amina. Bwana sifiwe. Acha kufikiri padogo. Na mimi naenda kupanga. Mimi sijui kwa kweli, ila mimi naonea huruma mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari kubwa sana. Baadaye utakuwa unaishi. Yaani kuna aina ya watu hawajachanganyikiwa, wana akili zote kipiona kama wamechanganyikiwa. Kwa sababu kuna mahali walikosea. Na kuishi bila maono ni rahisi mara nyingi sana kujiingiza kwenye makosa. Eti kuna mwingine, yani mimi mwanangu nina mashaka naye, kuna wakati namtafutia makosa yeye ili yeye akuache. Sijui bwana. Sijui. Mimi sielewi, lakini mawazo yangu mimi huwa ninachowazaga. Nawazaga sijui kwa namna gani. Ya pili,